na kuheshimu kama ndugu yangu mkubwa. Apart from sijui mambo ya chairman, sijui nani alikufanya chairman wa gospel, lakini I respect the ministry that is in you. Na kitu kingine yafanya ni mheshimu Ringtone kuliko watu wengine wote. Amekalia gospel. In Kenya, in Ukampani, in everywhere, right? MCA. Mheshimiwa. MCM. Mheshimiwa mtarehe. But una campaign bado uko ground? Kabisa, ground imekubali, nimefanya manifesto launch yangu na mambo inaendelea vizuri. Kabisa. Nagombea na chama ya CCU. Ya chama cha uzalendo. Hauko Azimio. Hiyo chama iko kwa bado kwa Azimio, lakini mimi siangazii mambo ya Azimio ama nini. Mimi mwenyewe ndo najiuza sera zangu na watu wangu. President mwenye wanataka wanachagua. Wewe unauza sera zako? Mimi nauza sera zangu. Na labda president labda unahitaji kuwe nani? President naomba Mungu atupatie yule mcha Mungu, yule ambaye Mungu anaona anawezana na Kenya. Okay, Stephenkasolo, tukianza tuko kwa charitable foundation ya Christine Otieno. Relationship yako na Christine ikoaje, ama wewe ulitatu kama msanii kuja kuperform? Huyu ni dadangu, we have been like tumekuwa close sana. Events zake amekuwa akiniita na mimi namuita zangu. She has been like a mentor to me. Huyu ni mama ambaye anajiheshimu, anatupenda, anatutia moyo katika safari. So even nimetoka saa hii mbele ya Kitui, mbele ya Zombe mtoto wa ndoa, nilikuwa naimba huko asubuhi. And I had to come because huyu mama ako na heshima zake na amenisupport katika huduma. Yeah. You have come all the way from Kitui kuja imagine sababu ya event. Na njia si nzuri sana but I've really tried. Yeah. Make sure ukiingia kwa kitu umeweka hiyo njia unasema si tunatengeneza hiyo njia tunatengeneza kabisa with the incoming governor. Yeah. Okay. Kasolo, tofauti na campaign, unafanya vizuri kwenye gospel industry. Labda ni kitu gani inahakikisha kwamba Kasolo ame remain relevant kwa industry? Ni maombi, kumpenda Mungu na kupenda mafansi na kuwaheshimu. Hiyo imenifanya niishi na ni grow katika industry. Yeah, na kukalia gospel. Mimi sijatoka gospel nikaenda secular. So pia kukaa kwa gospel imenifanya nikuwe relevant. Maana Biblia inasema kwamba Bwana huwanyunyuzia watu wake maji. Yeah. Kasolo, kuna time kulikuwa na stories that wewe na chairman wa gospel Ringtone Apoko hamsikizani, you guys never talk, hata msalimianangi hata kwa mtandao. I mean, beef ilishanga because hatujawahi sikia story tena. Okay, mimi niliitwa na Mr. Seed, nikaitwa na Mutua, nikaitwa na DJ Labs, tukakaa chini na nikakuja kugundua ya kwamba Ringtone vile watu wanamchukulia sivyo alivyo. Yaani yako hivyo tu. Na unajua hata ukizaa mwenda wazimu ama muguruki ni wako. So Ringtone hiyo ni nature yake. So tunafaa tumpende vile alivyo. Na mimi nikakuwa mimi sina issue na yeye. Hata sasa hivi amepiga simu ya Christian Otieno. Mimi ndo nimepewa simu nikachukua akaniambia wewe acha ukamba nipatie directions. Nikamtumia live location kwa WhatsApp. Najua Ringtone hiyo ni nature yake. He's a nice guy. Ni mtu mzuri lakini akikuongelesha unaweza ni mtu mbaya ama ni mtu akona ego ama pride. But nimekuja kugundua tumbebe tu vile alivyo. Mbinguni tutaingia wenda wazimu, tutaingia watu wa kila aina. Let's appreciate him the way he is. Na uzuri wa Ringtone, heri Shetani ambaye anamtaja Mungu. Ringtone anapenda Mungu sana na anapenda kutajataja Mungu. Heri sasa Shetani ambaye anamtaja Mungu, wakamba tunasemanga hivyo. So vile anatajaga Mungu inanitia moyo. Ina challenge. Kuna mtu pale anasema kama Ringtone anapenda Mungu na mimi wacha nimpende Mungu maana Ringtone amefanikiwa. Nikimpenda Mungu nitafanikiwa. Hivyo tu. Beef ilikuwa ya nini hasa? Mimi nilikuwa nachukia drama zake. Hiyo tu divya zake, drama zake ndizo nilikuwa naona ni mtu mbaya lakini alafu kuna wakati mwingine alinitishia naweza chukua gari yako nibadilishe namba lakini nikaona kama alikuwa ananijokia. Na hiyo wakati ndo nilimbeba kwa moyo wangu na nikaanza kuona ni mtu mbaya. But kukaa na yeye sana nikakuja kugundua si mtu mbaya. But anakuwa na drama tu kivyake. Ongea na Ringtone basi. Ringtone mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kama ndugu yangu mkubwa. Apart from sijui mambo ya chairman, sijui nani alikufanya chairman wa gospel, lakini I respect the ministry that is in you. Na kitu kingine yafanya ni mheshimu Ringtone kuliko watu wengine wote. Amekalia gospel na anatetea gospel. Mtu yote ambaye anatetea mwili wa Kristo anafaa kuheshimika. And I respect him so much. Okay. Si Mungu amemfanikisha. Basi tumheshimu vile alivyo na tumpende. Okay. Umependa ujui nani alimchagua kama chairman. Kama ujui ni nani labda unafikiria anaweza kuwa chairman.
wa gospel. Unajua sisi wote tunatoshana katika industry, katika gospel industry. So Mungu ndiye, Yesu ndiye chairman. Hao wengine hizi ni wafanyikazi tu, wapiga deki, watangaza, tunatangaza injili ya Yesu. Sioni kama kunafaa kuwa na mtu mmoja juu mwingine chini. We are all equal. But ni jina ambalo anapenda, wacha bebe hizo sifa. Kasolo, tunaelewa uko na show ingine, tunaomba tukurelease tu ukimbie uende ufanye kazi ya Mungu. Barikiwa sana Kioko, kijana wetu. Unafanya kazi mzuri sana. Guys, support this young man. Na kuna kitu janifanyia Kasolo. Nitakuletea mtoto. Najua unataka shine. Organize, uletee shine ufanye interview na yeye na itakuwa vizuri maana wewe ni mtu roho safi. Na ninakuamini na maisha ya mtoto wangu. Yeah. Congrats, ulifika 350k subscribers. I appreciate that. Unachapa kazi. Thank you. All the best bro. Yes. Huyu tuko ni wangu yake, tuonetiwa? Lazima. Sawa. Thank you. God bless you guys.